JBM Design. Karibu sehemu ya 8 ya mwendelezo wa tutorial series, tukiwa tunaendelea pale tulipoishia. Tayari umeshaandaa surface yako, umeandaa alignment pamoja na profile. Kinachofuata ni kuandaa assembly. Assembly ndiyo cross section ya barabara yetu ambayo tutaitumia kudefine parameter zote zinazopatikana katika cross section ya barabara kulingana na design class husika. Hapa utadefine layer zote pamoja upana wa barabara, shoulder zake na parameter zingine zote, na hii itadepends na class ya barabara unaoenda kuifanyia design. Mind you, kipindi unafanya design ya barabara yako inaweza ikawa ina accommodate zaidi ya assembly moja, nikiwa na maana unaweza ukawa na vipande tofauti tofauti vya barabara ambavyo vitakuwa na cross section tofauti tofauti. Kwa hiyo utaandaa namba za assembly kulingana na idadi na aina za cross section ya barabara inayohitajika katika sehemu husika. Kwa mfano, unaweza kuwa na barabara inapita sehemu za porini, mjini pamoja na sehemu zenye mazingira tofauti tofauti. Inawezekana kabisa ikahitaji barabara yako iwe na cross section tofauti tofauti kulingana na sehemu na section ya barabara ilipopita. Pia kwa miongozo mbalimbali ya namna ya kuchagua typical cross sections, unaweza ukaangalia chapter 5 ya Road Geometry Design Manual ya Tanzania, ambayo inatoa mwongozo pia wa typical cross section mbalimbali katika mazingira yako. Ukiwa katika home tab, utakuja hapa katika assembly drop arrow, then utachagua create assembly. Kama tulivyokumbushana hapo awali, barabara moja inaweza ikawa na assembly zaidi ya moja. Kwa hiyo utazipa majina kulingana na section husika ili uweze kuziapply ukiwa unazikumbuka kirahisi. Katika tutorial hii tutatumia assembly moja na nitaita tutorial roads. Assembly types, barabara yetu itakuwa ni undivided crown roads. Tumeshaelekezana sana juu ya hizi aina za barabara kipindi tunapita katika tutorial mbalimbali. Assembly types itakuwa ni designs. Code set style nitachagua pia, na wewe utachagua kulingana na mahitaji yako. Baada ya hapo nitasema okay, then nitachagua insertion points ya assembly yangu. Kwa hiyo nitachagua eneo hili iwe karibu kidogo na sehemu ya kazi ninayofanyia, itajitokeza hapo. Kumbuka hii assembly niliyo insert hapa ndiyo itakuwa insertion point katika alignment ambayo tunaitumia kama center line. Matumizi yake yanaweza yakabadilika kulingana na sehemu ambapo baseline ipo. Kuna muda inaweza ikawa katika center line au inaweza ikawa katika edge. Utofauti wa matumizi hayo unaweza ukayasense kipindi unaitumia, kwa mfano katika intersections, roundabouts. Hii matumizi yake inabadilika kulingana na sehemu husika unapoenda kuiapply. Kwa hiyo kipindi tutapoanza kufundishana namna gani ya kuandaa intersections, tutakuwa tunakumbushana ili uweze kuifahamu kiundani zaidi, ili uweze kuiapply ukiwa na uelewa wa kutosha. Baada ya kuandaa insertion point, kinachofuata ni kuandaa lanes. Kulingana na barabara yangu na design class ya barabara yangu, pia kutokana na pavement layer ambazo zimekuwa designed kwa ajili ya barabara hii, nitakuwa na jumla ya layer mpya 5. Kwa hiyo nitaenda kuchagua sub assembly ambayo itakuwa na layer 5 kutokana na ripoti hiyo. Kwa hiyo mimi tayari nimesha customize sub assembly zangu. Unaweza kufanya hivyo kwa kutumia sub assembly composer ambayo inakupa option ya kuandaa sub assembly zako kulingana na typical cross section uliopewa kwa ajili ya barabara husika. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya hivyo, ukaangalia katika sub assembly composer uandae layer zinazohusiana na barabara yako. Sub assembly composer ni coding program ya Civil 3D inayosaidia kumodo structure mbalimbali katika program. Wewe unavyoanza kuandaa barabara yako unaweza ukatumia, kama zinaendana na structure layer zako unaweza ukatumia zilizoko hapo. Mind you, kila sub assembly yoko hapa ina properties tofauti. Kwa mfano, unafanya katika barabara yenye super elevations, hakikisha pia sub assembly unazozichagua zina support axis of rotations ya hizo super elevation. Kwa mfano lane hii hapa ina support hicho kitu. Ili uweze kuelewa zaidi, unaweza ukawa unazicheck, then unaenda unaangalia katika internet namna gani hizi layers zinaweza
zika function katika barabara yako. Kwa hiyo matumizi ya hizi sub assembly ina depends na kiasi gani zina support kile unachokihitaji. Kwa sasa tutaenda katika JVM sub assembly, then tutaanza kuziandaa kulingana na matumizi husika tuliyokwisha kuyakusudia kuyaweka katika barabara yetu. Tukianza na lane, nikifungua lane yangu hapa nitaanza kujaza hizo parameter tofauti tofauti ambazo nazihitaji. Wearing cause yangu itakuwa na thickness ya 0.03, base cause itakuwa na 0.15, sub base itakuwa na 0.2, G15 itakuwa na 0.15, vile vile G7 ambayo itakuwa ndo layer yangu ya mwisho kabisa ambayo tunaita lower improved subgrades, yenyewe itakuwa na 0.15. Upana wa leni kulingana na design class ya barabara yetu itakuwa ni 3.25 ambayo tulisema ni class 5. Lane slope itakuwa -3 kwa sababu wearing cause yangu itakuwa ni double surface dressing. Super elevation yangu itakuwa ni upande wa kushoto ambayo itakuwa ni left outside lane. Then wearing cause hapa nimeweka option ya kujaza kulingana na wearing cause yako utayokuwa nayo. Kwa kuwa ya kwetu itakuwa ni surface dressing, utaiacha kama ilivyo. Kama na nani nyingine unaweza ukaitype wewe ambao unaitumia kwa muda husika. Hivi ndivyo nilivyoandaa hizi sub assembly zangu. Baada ya hapo nita click upande huu, itatokea upande wa kushoto. Baada ya hapo inachofuata ni shoulder. Nitachagua shoulder pia, itakuwa upande wa kushoto. Of course zile layer zote zitazokuwa katika leni ya katikati zote zita extend mpaka upande wa mwisho, na hii ni kwa sababu imekuwa recommended kuwa layer zote zinazokuwa katika structural layer ya barabara ni vizuri zika extend mpaka upande wa shoulder, except katika low volume roads ambao wamefanya kama exception fulani. Layer ya juu kabisa itakuwa kama ile iliyoko na layer zingine zitakuwa kama zinavyoonekana hapo. Shoulder width ni mita 1 na slope yake itakuwa -3, na hizi 4 slope unazijaza kama zinavyoonekana hapa, na unaweza ukacheck chapter 5 zikakuelekeza zaidi namna gani ya kuweza kuzijaza hizi. Kwa hiyo nitaziacha kama zilivyo kwa sababu zina meet matumizi yangu, na yenyewe wearing cause yake itakuwa ni surface dressing kwa sababu ile wearing cause itafika mpaka kwenye shoulder. Baada ya hapo then na yenyewe nitaiapply. Tayari tumekwisha kuandaa lane yetu pamoja na shoulder. Kilichobaki ni kuapply daylight. Daylight tunasema ni side slope projection kutoka kwenye structural layer kuelekea kwenye target surface. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kuandaa daylight. Daylight naweza nikatumia hizi zilizoko huku. Kwa moja kwa moja naenda kwenye daylight. Daylight hii niliyochagua inanisaidia kujaza fill, sehemu zenye fill na sehemu zenye cut. Inatengeneza cast pamoja na kuandaa side drains. Therefore, kwa hiyo wewe utavoenda kuchagua, utachagua kulingana na matumizi yako kule unakokwenda kuifanyia kazi. Na ninaanza kuandaa hii daylight ambayo tunaenda kuitumia. Kwa matumizi yangu, hii daylight naoenda kuitumia itakuwa ni sahihi kabisa na ita save intended purpose. Kulingana na manyo ninapokuelekeza, wewe utajaza hizi parameter kulingana na mazingira halisi. Kama unatumia Tanzania Geometry Design Manual unaweza ukacheck chapter 5. Pia kama kuna maelekezo ya ziada yamedirectiwa pale pale namna gani unaweza ukazitumia hizi figure unaenda kuzijaza huku. Kama unataka kujua matumizi ya hizi guardrail na wakati gani unaziapply, unaweza ukacheki chapter 9 ya Road Geometry Design Manual ya Tanzania, subchapter 9.7. Baada ya kujaza information nazozihitaji zote, then nita apply hii daylight. Baada ya kuandaa sub assembly yako ya upande mmoja, unaweza ukamira upande wa pili au ukaanza kuapply moja moja. Kwa haraka zaidi unaweza ukachukua
ukaselect nani sub assembly zako zote, then ukaja hapa ukasema mirror, na ukaja upande wako wa kushoto wa kulia, uka mirror upande wa kushoto, na kila kilichotokea upande wa huku kitakuwa pia upande wa kushoto wa kulia. Kinachotakiwa pia ni kuja kubadilisha tu zile rotation za super elevations, right line outsides pia, na katika shoulder utaibadilisha kufanya rotation yake katika right outside shoulder. Baada ya kumaliza hiyo, utakuwa umemaliza kabisa kuandaa sub assembly yako. Ila ukija ukiangalia sub assembly yako ukilinganisha na scale ya model nzima ya mchoro, utaona sub assembly yako inakuwa ndogo sana. Ili uweze kuiona kirahisi, unaweza ukarahisisha. Kwa mfano nikachukua cycle hapa nikaizungushia ili niweze kuizoom kiurahisi kipindi nafanya kazi nione ilipo, maana inakuwa ndogo sana ukilinganisha na scale ya mchoro mzima. Kitu kingine unachotakiwa kifahamu, hizi sub assembly zinatengenezwa na vitu vitatu: points, link na shape, na kila moja inakuwa ina kazi yake. Hizi nodes unazoziona hapa, kila node hapa ni points. Kazi ya hizi points ndipo corridor inapounga kutoka section moja ya barabara mpaka nyingine. Kwa kila sub assembly inapoenda kujiattach, then feature lines zinajiattach katika, zinaunga points moja na nyingine, ambazo kwa ujumla zote ndizo zinakuja kutengeneza corridor. Kwa hiyo kazi ya point mojawapo ni kwa ajili ya kutengeneza joint ya kuunga feature lines. Kitu kingine unachokiona hapa, hii lines inaunga kutoka point moja na nyingine katika cross sections, hii ndiyo inaitwa link. Kazi ya link mojawapo ni kufanya rendering, pia tunaitumia kwa ajili ya kufanya quantification ya quantity, kwa sababu ndipo surface tunapoenda kuibuild ya corridor, ambao tunaitumia kwa ajili ya kuquantify quantity. Pia tunaitumia katika rendering. Kwa mfano unaandaa render ya barabara yako au unataka kuihatch, tunatumia hizi links kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na section ambazo zina link, ambazo ziko coded, ambazo zitakusaidia wewe kuja kufanya hizo activity. Kitu kingine ni shape ambayo tunasema hii ni closed loop katika sub assembly husika. Hii closed loop inakuwa imeungwa pamoja link pamoja na hizi points. Kwa hii kinachopatikana hapa ndani, hii ndio tunaita shape. Shape kazi yake kubwa ni kwa ajili ya kuquantify quantity ya layer husika. Kwa mfano hii layer iliyoko hapa, shape yake ndio inayodefine hii quantity iliyoko ndani ya hii structure layer husika. Hivi ndivyo vitu vinavyopatikana au vinatengeneza sub assembly katika assembly yako. Kwa kipindi unaenda kufanya coding katika sub assembly composer, kumbuka hicho kitu uwe unazicode vizuri hizo shape, link, ili ziweze kutumika katika kuquantify au katika activity mbalimbali tunazokuja kuzifanya katika programu yetu. Na huu ndo unakuwa ni mwisho wa sehemu ya 8 ya jinsi ya kuandaa hizi sub assembly. Pia unaweza kufanya mazoezi kadri utavyoweza, then kilichobakia hapa ni kuiapply sub assembly yetu katika alignments ili tuweze kuandaa corridor ya barabara yetu. Asante kwa kuwa nami katika sehemu ya 8 na kukaribisha katika sehemu inayofuata ili ujifunze namna gani ya kuandaa corridor kwa ajili ya barabara yetu.